Mimi sijui kuongea siasa kwa mazishi. Siasa tutaongea kwa uwanja. Lakini yastahili niseme mambo mawili kwa sababu unajua kitu kitupiwa lazima unarudishia hapo kwa sababu watu wanaweza kufikiria imesaulika. Ya kwanza kuna bishop mwingine hapa. Sijui ni nani lakini nataka tujuane ambaye amesema umoja mbele ya maendeleo. Mimi nataka nikuambie bishop kwa sababu wewe unataka uongoze roho lakini kuongoza roho lazima pia uongoze maisha ya watu. Umoja ni kitu muhimu. Muhimu sana. Na mimi naungana na wale wote ambao wanasema tuwe na umoja ya Wamasai, tuwe na umoja ya Wakenya, naungana na hawa sana. Lakini kusema umoja bila maendeleo, hiyo ni ujinga ya mwisho. Lazima tuwe na maendeleo. Hakuna mtu ambaye anataka kuishi na umaskini. Vile mzee mmoja ametaka, tunataka maji kwa watu wetu. Tunataka umoja na maendeleo. Ya pili, ndiyo niketi. Ndugu yangu Raila ni ndugu yangu jameni. Wewe wachana na mambo ya Jubilee. Jubilee haina mikono miwili au mitatu. Sisi tuko na mkono moja, tunajua pahali tunaelekea, nyinyi rekebishine nyumba yenu, tukutane kwa uwanja. Wachana na nyumba yangu ya Jubilee. Mimi sitara mambo mingi. Tutafute hii kitu pole pole. Kila mtu, nyinyi ni kutafuta, sisi tumekalia. Na hatuna haraka ya kuondoka. Sinamna hiyo. Niliambiwa nikuwa pwani, niliona mswahili mwingine akitaja hapo, akasema watu waelezwe, kumeza mate sio kukula nyama. Kwa hivyo wenzetu, endeleeni kumeza mate, lakini nyama tutakula. Tuendelee.